come on. Wait, so you cannot write the word concocted condedul. Hiyo ni kama amechona mkundo ya punda. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Hiyo ni Kiingereza tupu. I'm an extropedia. How do? Jesus. Allah. Pili Paul, waje kukaa kama mwanamke. Damu ukipita sipande, ila kusirudishi. Huyu jamani kubafu kabisa. Jesus. Hizo mguu zako ndogo ndogo tutazivunja. Binadamu ni wajabu sana. Wana matendo kuumiza. Na walisema eti na nuksia senti. Hawa wawili wanadanganyana. Hawa watu wawili wanadanganyana. Nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti. Get out of here. Can I know my affair? Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get inibu. Sera po. Ha ha ha.